tulikuwa tunaishi hapa Kiambu. Lakini venye tulipata nyumba imefungwa, ilibidi twende hospitali level 5. Juu tukifungiwa tunaenda huko tunalala kwa bench. Tunajifanya ni wagonjwa. Unajua ukiwa na mtoto mdogo unaruhusiwa tu kuingia. So unaingia, unapanga laini kama wagonjwa wengine, mnalala hapo kwa bench. Juu kuna situation mpaka unafika unasema hii maisha nitaweza, nitatoboa hii maisha. Ama niondoke tu, nijiue ama hii story isha. Sasa hapa tunakujanga hapa na mama na wife, tunakaa kidogo, tunatulia hapa, nambaia tu fruits. Najijaz, nampea tu psych, namwonyesha kama ni out. At least nampea mola, namwambia future ita come through siku moja. After hapo tunaweza enda tutembee ama tuende kwa grau. Primary tukaona watu wakifanya ma exercise huko, wakicheza futa. Vitu kadhaa hivyo tukichill time ya kwenda hosi. Athari za gonjwa la corona zimehisiwa na wengi duniani, na kwa familia hii changa ya Walter mambo si tofauti. Karibu katika makala yetu ya My Story hii leo na mimi Kevin Phillips Momanyi, na hii ndio story yao. Nacheka? Mwenimiss? Mimi naitwa Walter Wawero Njeri. Nimekuwa industry ya salon ya beauty. Nimefanya Place Store, nimefanya Tony Heroes, nimefanya Ashley's ya Western, nimefanya kwa Wahoo Manimres. So after hapo nikaanza busy yangu. Nikaanza chini, nikarudi kwa kibanda, nikajijenga. Kitu 2014 Mungu akanibariki nikaweka job kangu sasa. Na sasa kutoka hapo bado sasa ndio na struggle naona nini na salon yangu sasa. Inaitwa Wize Queen Center. Na iko wapi? Kongara. Mimi mama kupenda hizi. Nakula. Nguzishe. Mimi naitwa Rose Wanjiku Maina. Nimezaliwa Nyeri. Tuko kwa ndoa miaka 3. Tulijuana ile wakati Rais Uhuru alikuwa anaapishwa. Tukaweza kudate. Hatukukaa vile tukoana. Nilipata mtoto wangu first March 2020 na kwa almost 5 months. Nilikuwa nafanya kazi ya PA, as in wa personal assistant wa boss wangu. Alikuwa anafanya kazi ya engineering. Kazi ikaisha, kazi ikaenda chini kabisa. Sasa ikabaki ni Walter tu ndiye ana provide kwa nyumba kupitia kazi yake ya salon. Na hivi sasa imekuwa vipi kwa wakati huu wa corona? Wakati huu imekuwa ngumu sana. Juu nimeng'ang'ana sana na hiyo job, juu hakukuwa clients. So hiyo time mgongo ikaumia. Sina pesa ya kwenda hosi. Bishti yangu mwingine akaniambia nikienda hiyo, juu yeye pia alikuwa amegonjeka, akaniambia hiyo story inaweza cost 100k. Nikamwambia mimi sina na siwezi pata pesa kama hiyo. Kama nakosa ya food ni ngumu. So nikabidi kwenda kwa bishti yangu mwingine ni Doki. Akanieleza, nikamwambia situation ya niko hiyo sasa, story ya mgongo na nini venye niangukanga nikinini carpet. Akaniambia nikitaka poa nianze kufanya massage na exercise. Na nisijaribu kuketi juu hata siku anaweza kuketi, hata kwa mat sikuweza. Nilikuwa na strain sana, sikia uchungu sana. So akaniambia nikitaka poa maybe nijipe bed rest 1 week ama 2 weeks. So nikajipea bed rest ya 2 weeks. Sasa hivi na imefungwa. Hata sasa niko na barua hapa kwa mfuko. Na niko na arrears. Inaweza auctioniwa anytime hata saa hii. Juu hata sijaenda. Juu hata jana nilienda nikapata barua, nikaambiwa kama nikajaribu kwenda kuongea na nini sikumpata. Nikapata reception, akanipatia barua, akaniambia hata already natafutwa. Juu nafaa. Juu wao hawezi ingia kwangu. Okay, wamefunga na padlock out, but hawezi ingia juu kuna fungu na hawana. So wanatafuta nikuja nifungue vitu ziende. Ziauctioniwe. Sasa imekuwa ngumu sana juu hata tuwezi toka kwa house sisi wote. Inabidi mmoja anabaki juu tukitoka hawitafungwa. So imekuwa sisi mmoja anatoka. Mostly mimi nimekuwa kwa house juu nilikuwa nimeumia. So naambia wife aende akatafute job na mtoi. Akipata ni sawa, kaenda amefanya interviews kadhaa.
but haikuingiana juu anaambiwa kuna mtoi na pia wanaenda wakiwa wengi, anaambiwa agoje tu venye interview zo huenda, anaambiwa tu agoje. So ikuja home ananiambia venye imeenda, wengine wanamwambia maybe kama unaweza taka job mimi naweza kuwekea, nikikuwekea maybe ukue pango ya kando ama utoe kwa hazi yako utoke. Unapata wengine wataka kutake advantage, wengine wataka kuharibu ndoa yako ndio usaidike upate kazi. So inabidi tu unatulia kwa nyumba. Nikashindwa mpaka nikaanza kujiuliza, hivi ana nini sasa, ana feeling gani? Siku moja mpaka naanza kujiuliza, si anaweza hepa hata anaweza pata msee na nihepe na watoto. So pia na yeye juu ni faithful na tumestrain pamoja na tumestruggle pamoja, anajaribu anasema hapana, anakataa tu. Wengine wanamwambia ashaenda place mob mpaka KICC, ameshaenda West, ameshaenda Tatu City, wengi wanataka kuteka advantage yake. Na kwanza wengi ni mabuda, na it happened the same thing tu. Kamwambia tukitoka sisi wote haitafungwa, na that's what happened jana. Tukatoka yeye, mimi nikatoka kwenda kushughulikia hao ya job, na yeye akatoka kwenda kushughulikia job nyingine. So kurudi within 20 minutes, ilikuwa tu hapo opposite, across the road, kurudi 20 minutes akapata imefungwa. Hiyo ndio hao yangu na imefungwa, na sasa sina place ya kudoze, sijui nitaenda wapi, lakini sasa nitajisort after hapa na nitajaribu kuongea na mwenyewe nione kama atanisikia, nijue ni aje baadaye. Hiyo situation ni kwa nisikia nimeisha tafuta juu nimeenda kusort out their job, na tena baadaye hivyo nikaanza kucheka juu akaniambia story, akaniambia babe, imagine nimetoka nikapata hao imefungwa. Nikamuuliza ati, yani nicheka tu, nikauliza God, wewe Mungu na wenyewe ni best yangu, kwa nini umefanya nini? Nimekosea Mungu, nimekukosea kosea ancestors ama nimekosea Shetani? Why all this? Tulikuwa tunaishi hapa Kiambu, lakini venye tulipata nyumba imefungwa ilibidi twende hospitali 345. Juu tukifungiwa tunaenda huko tunalala kwa bench. Tunajifanya ni wagonjwa. Unajua ukiwa na mtoto mdogo unaruhusiwa tu kuingia. So unaingia, unapanga laini kama wagonjwa wengine, mnalala hapo kwa bench. So tunaanza kujisort huko. Tunaanza huyu soja huku ndani, tunaanza kupiga naye, akipiga hivi naambia wife enda choo, nipatie mtoi. Juu unajua kimpata na mtoi haitakuwa hata anakuuliza ni nini. So unakaa na mtoi hapo. Akikuja kutuuliza tunagojea nini, naambia wife jifanye umedozi na ukae kwa viti hivi na ujifunike, ndio nimwambie ndio msika. So anakuja hivi na hivi. Sometimes wanakuja huyo jamaa huyo soja, sometimes alituokorea sana juu alitupea mpaka keja hizo maofisi, akatuorganize. Hata ilibidi tumdanganye, tukamwambia tumetupa funguo, na time nyingine tukamwambia bibi ameacha funguo kwa sister yake. So tukabidi akatusaidia tu, akamwambia acha nitampatia juu ako na mtoi, tatafuta kaa nini kahao na bedo utajisort wewe ni mwanaume. Mimi nikaenda kwa form hizo maforms tukanika, so tuko ndio viti vya hospitali na zifikanisha hivyo na doza hapo. Kifika asubuhi tunatoka tunazurura sasa. Hata tunaendanga kwa uwanja fulani hapa Kiambu. Tunakaa hapo juu saa kazi ishafungwa, zienda huko. Sasa hapa tunakujanga hapa na mama na wife, tunakaa kidogo, tunatulia hapa, nambaia tu fruits na jazz, nampea tu psych, namwonyesha kama ni out, at least nampea mola, namwambia future ita come through siku moja. After hapo tunaweza enda tutembee ama tuende kwa grau primary, tukaona watu wakifanya ma exercise huko, wakicheza futa vitu kala hivyo, tukichill time ya kwenda hosi. Ndio saa tuende fike jioni, maybe nene ni buy food kwa hizi tu vibanda kwa hoteli. Hapo pia tunachunga time ya curfew, so inakuwa tunajipanga before. Na labda wakati kumenyesha mvua, sasa ukinyesha tunaenda tu maybe kwa kuna place tunaenda kunywa supu. Kabucha nyingine iko hapa hivi juu, nenda hapo tunakunywa supu. After hapo so tunaenda Mosmos mguu, tuna drop mpaka huko hosi. Nimepitia changamoto nyingi sana juu mpaka kuna time wasee wengi uniambia nyewe wewe wizi uko roho ngumu, uko strong bana.
Juu vitu zenye umepitia from watu mabeshte wamekuweza, wamekuweka chini, wengine umewasaidia roho safi, umekopisha msee pesa anakucheza, wengine umekuwa ukiwasaidia pia mtu situation yenyewe ukimwambia kusaidia mpaka anakutoka pia. Huyo ni wife ananga mabeshte hivi, so hana job haizi kusaidia, so ni wewe, everything ni wewe. Na ulijaribu kuongea na mwenye nyumba? Niongea naye I think this month bado Julai. Nikamwambia aje, I've been here for 6 years. Kwa nyumba yake? Kwa nyumba yako. Sijai kuwa nikistruggle before. COVID imekuja ndio imeniweka hiyo situation. Na si kuteka advantage ama kukataa na pesa yako. Na siwezi kaa kwa nyumba yako kama si haiwezekani kitu kama hiyo. So nikamwambia sijalipa 3 months na niko na arrears ya 12k. So iko inakuja 39. So mimi agent ameniambia nimekuwa shida sasa. So ana decide kwanza aniambia ni vacate. Ananiambia I should vacate kesho or any time from Monday. So mimi nikamwambia mimi niko hivi na hivi. Mimi situation yenyewe niko sina hata food ni kubahatisha. Niko na mtoi mdogo ananyonya. Hiyo ni baridi siadhani. Saa hii hata uwezi enda kwa mseju. COVID yenye iko hakuna mtu anaweza itikia ukae kwake maybe for 2 days ama 3 days. Lazima ujisort na vitu zako. So mimi nikajaribu kuongea, nikamtext nikamwambia mimi anaweza nipea time nimtafutie pesa na ama nitafute place ya kuishi. Haku ni text anything, hakusema kitu. Sasa hii leo unanuia kulala wapi na mtoto wako? Hiyo ni swali niliuliza wife asubuhi. At least anapenda kusikia kutoka kwake. Akaniambia siko hosi, unaogopa kwa nini? Siko hosi, tunacheza game yetu. Kasikia pia ananitia moyo, nikamwambia ni sawa. Tena mimi kama before ifike jioni hivi tutakuwa maybe vitu zimekuwa zimegeuka. Lakini unasema imekuwa ngumu sana. Ngumu. Kama iwapo msimu wa COVID ungekuwa mambo yangekuwa tofauti kabisa. Ingekuwa tofauti cause nasikia before sikuwa na struggle. Hata kama kulikuwa na hiyo bado nini kidogo. Nilikuwa na afford hizo ma to be strong. Naweza hata kama ni half na mimi nitamsort baadaye. The same kwa job. Juu sahii salon, one thing hata watu wenye wanafanya salon wamepitia situation ngumu sana. Wengi hata wamefunga. Wengine wameacha hizo jobs. Juu sahii hakuna hawakuji, wamama hawakuji. Juu mtu anaogopa, wengine wanatengeneza, mtu anashinda kwamba sasa siwezi toka home. Juu ya watoi. Wengine wanasema sina pesa. So mtu anajaribu anaona hiyo si priority. So mtu hii story kisha tunatajua venye itakuwa. Hata nilikuwa nimesema wasa wakienda kwa page yangu, nilikuwa nimesema naweza penda kupeana salon yangu. Hata watapata, it was on my birthday. Nilikuwa nimeiput. Nikasema instead ikuwe auction na juu nitaruzi hao na niruzi vitu. So nikaona it make sense. Juu vitu pia zinapewa na Mungu, juu hata mimi nilipewa na Mungu. Naweza amua. Watu wanaona, watu wengi wanasema nisipeane juu. But wajui kuna side ya mimi pia naona. Juu nikikaa nazo hakuna kama saa hii sifanyi busy. Imefungwa. Hainisaidii. The next minute itakuja vitu ziende. Auction akuja. Zichukuliwe. Hau iende. So imenisaidia na nini? Si better ikuje msee tu mpoa from akuje tu aichukue aijaribu kuimanage. Si hata ajaribu, nataka mtu mwenye ako tu mpoa, mtu mwenye anajua anaweza ichukua. I get the best from it. I give the best from it, I get the best from it. Mimi pia naweza kuwa hapo, niko na clients, anaweza msaidia, anaweza pia nitasaidikia tu hapo. Juu sina hakuna place nyingine nataka kufanya. Job yangu naipenda sana. Na even clients wangu wanajua sana. Juu pia nasema wananisupport juu mtu anatoka, hata kuna wengine wanatokanga Mombasa, kuna wengine wanatoka Thika, LD, mtu ana job wanajua, wananiambianga niko poa, juu mimi sijui, wao wananijua. So wanasimama na mimi. Nasemanga pia hivyo wamenisaidia ni sawa, juu hata kukuja. Although sasa hii situation imekuwa ngumu, pia wao wananiambia, situation ni ngumu, hatuwezi kuja, tuko na watoi home. Hatuwezi toka. Tunaweza sema mtu yote ako na uwezo wa kutusupport. Anaweza tusaidia, tutashukuru pia. Then najua ni wengi wanapitia mashida pia. Kama kuna neighbor anapitia mashida, msaidie.
kwenye wananitazama, mimi naweza waambia manzi, life najua imekuwa ngumu kwa kila msee. Juu kuna situation mpaka unafika unasema hii maisha nitaweza hii maisha ama niondoke tu nijiue ama hii story ishe. But nimejua acha niwaambie kitu moja, kukua when you fear God, unasikia kuna kitu before insi kwambia fanya hii, unasikia kuna mtu mwingine anakuongelea huko ndani, don't do this. Roho Mtakatifu. Keep hope alive bana, ng'ang'ana na maisha, time yako itafika. Kwa kusema wangu ni kweli tumepitia pamoja wakati mgumu. Asione kama hii matatizo itafanya ni mwache, juu ipo siku itakuja ishe. Na pia nashukuru kabisa juu penye amekuwa aking'ang'ana kutuprovidea pia. Kwa kweli gonjwa hili la corona limesambaratisha mambo mengi sana humu duniani, na kwa familia hii changa ya Walter uzito wameuhisi. Chumba chao hivi sasa kimefungwa, wanieleza wanasubiri masaa ya jioni kisha waelekee kule katika hospitali ya Kiambu angalau waweze kupata mahali pa kulala. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momani.